alipiwa Ebakasi. Alikuja hapa Ebakasi Central, alikuja hapa na vijana. Vijana 100 na wakaauthorize msana afungue kaunta wa waini. Msana akatarajia kufungua, vijana walianza kutingisha milango. No, hapo ile matamshi ilitoka kwa Major Dong, aliambia vijana wajile. Jana ilikuwa saa 8 inaelekea. Kutoka hapo mali yangu iliporwa, hiyo waini yote hii. Na huku wakafunja wakapola. Jana peke yake nimepoteza 2.6 million. Wanasema nauza pombe haramu, lakini hawakudhibitisha juu hakuna askari wote alikuwa. Alikuja na vijana. Walianza kupola mali immediate wakati alifika. Hakuna mambo ilikuwa kuna pombe haramu walikuwa napigana nayo ama kuna pombe haramu walidhibitisha ilikuwa. Nimepoteza pombe ya 1.6. Nyumba zimefunjwa, kitu zote kwa hiyo bar yote zimeporwa. Vijana wameenda na pombe na wakaanza kunywa hapo hapo. Na hiyo tumeona tumefanya makosa. Kama ni pombe ni haramu, unafaa kushukwa na polisi, ama zinasanywa sanya, ama zimagwe, ama zichomwe. Hapo ni kuna siasa inaendelea. Kuna mzee alifunjwa nyumba yake jana hapo opposite hii spider. Yo mzee alikufa na 3 days ago. Paka saa hii mzee hatujashika. Nyumba yake bado imefahamiwa. Na yo mzee ni mzee ya mutaa, ni chame ni ya area hii yetu. Ya Spring Valley na maana. Mzee ya tuku bumsisha. Paka saa hii yako mochari. Yo mzee nyumba yake imefahamiwa, imefunjwa funja. Paka kitanda yote zimeibiwa. Na MP akisimamia hiyo nyumba ifunjwe, na kila kitu hiyo nyumba zote imeenda. Sisi kama wakaji ya Matopeni hatukufurahia. Hiyo ni bicha mbaya MP ametufanyia, na tukufurahia. Huko na polisi alichukua jukumu kwa mkono yake, ni raia tu alita alibobola raia yake, mwafasi yake wakafunja kwa rooms. Wameingia wakapora mpaka milango, vitanda, mattress zote. Wamebeba mpaka milango. Pande nyingine iko hapa, kuna rooms, kuna accommodations. Sasa nauliza, kama kuna pombe mbaya, vitanda, milango, TV zinakujia wapi? Ningeomba serikali ingilie kati mpaka mali yangu irudi. License niko nayo, na cooperate na license hata na masaa. Sijaiona mheshimiwa ambaye anaitwa Major Dong kitenda amefanya. Si kitendo ya haki na hata iruhusiwi kwa sheria. Na alikuja kama customer anataka kuuziwa bia kidogo, akasema kaunta ifunguliwe. Mwenye kuuza kwa najua ni nani, na iruhusiwi kufunguliwa kaunta. Na kitendo yenye Major Dong amefanya, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu naona nimeumia. Ni juu yake. Ni raia walinipiga nikidefend mali ya bosi yangu. Na si kitendo ya haki. Hata si tunajua sheria. Mwenye spider amekuja hapa Matopeni kuinvesti watu wapate chakula ya kukula. Hajakuja kudhulumu mtu hapa. Haki itedeke. Kwa sababu vile Menja alisema. Na ni kweli. Fitu ya mtu. Alisema, ebu jisaidieni na hii mali. Kama pombe ilikuwa mbaya, wanajisaidiaji. Pombe ikiwa baya, si ni kuua watu? Aliwaambia jisaidieni. Kwa hivyo yeye kitu wa kwanza ni kusaidia ukola na vitu baya. Kama yeye angekuwa haki, angekuwa na hao askari waangalie, na hao watu wa KEBS wadhibitishe hii kitu ni baya.